Madam Chelule. Chelule, Elisa Chelule. Wacha nikuambie Madam Elisa Chelule. Katika kaunti ya Nakuru, wewe ndio unastahili usimame kiti cha governor. Nilikuja katika ofisi yako, nikaangalia vile na una handle watu, nikaona wewe ni matamu ambaye una huna ukabila. Katika ward zetu sote, counties, kwa county zetu sote 47, tuko na ulemavu mingi sana. MCA wanaenda wanalala, wengine wanaenda wanakunywa pombe, wengine hawachielewe wako wapi, hata wanaakilisha nini. Niko na mifano ya kina wa MCA mmoja ambaye alichaguliwa 2013 kutoka Kaptembwa, akaenda katika ulimwengu wa ulevi na ulimwengu wa kutafuta walembo wa sure. Kiongozi wa upinzani bwana Raila Amolo Tinga, wewe umeenda katika unatafuta kiti cha UN AU, unatafuta kiti cha AU, lakini ukao kichwa wa Kenya wanakupenda. Hata mimi nafurahia nipate watu wananipenda kama wa Kenya wanakupenda, siwezi kudisappoint yao. Lakini tukiangalia vizuri katika Kenya hii yetu, tunaona ya kwamba kama uyuko na upinzani hakuna, imeenda simo ya kusaulika. Mimi ndume nimeogopa nitatolewa usuru, paka usuru ya meno, paka meno yangu nikijeka tayari nimetolewa usuru.